uliojificha Eli Makulata, ulikuwa maisha yangu, ulikuwa mimi kuliko dunia, Eli nikawa jina la heshima. Shida moto ufiki. Umeona? Changamoto ipo kwenye waya. Waya haupitishi moto vizuri. Umeona? Kwa hiyo huu waya ambao umetoka kuja kwenye betri ndio unaleta shida, na ndio maana gari mai shinda kuwaka. Unaona, nataka tu set hapo waya ili uweze kuleta moto ndipo gari wake. Kwa hiyo changamoto ni betri. Kumbe tatizo ni dogo sana. Mimi nilifikiri labda ni engine imezingua, labda tatizo lipo kwenye engine. Hapana, sio engine. Hapo ni waya ambao unatoka kwenye betri kwenda kwenye kupeleka moto kwenye engine, ndio unaleta kutu. Kwa hiyo unaitrafu kidogo, unatakiwa tu tuunganishe tu fresh. Okay. Asa shida kama ni betri, mimi hapo sijakuelewa. Betri ni kwamba limeisha ni chaji au limekuwa kwaje? Hapana, halijaisha chaji, ila lina kutu. Kwa ile waya una kutu, kwa nataka tu tutengeneze huo waya. Okay. Kumbe ni jambo dogo tu hapo. Dogo sana. Basi poa, wewe fanya kazi. Haina shida tajiri. Mimi nipo ndani hapo, kimaliza utansua nikupe maokoto yako. Unasemaje? Mapema. Poa. Makini. Kuna ukweli uliojificha, lakini moyo mandazi umekata madogo. Sio na kazi zingine tena. Unajikuta unakata mandazi huko unafanya kazi nyingine. Ndio ndio unakata kata tu. Au kuna mwanza mmeo. Sasa nisipomwaza nitamwaza nani? Yeye mume wangu. Kwa sina kumwaza. Hivi kuna kitu unanificha? Ama chochote. Uko sawa tu. Macho yako yanasema kweli tofauti. Ama chochote. Uko sawa tu. Alafu ndio kama nilishamaliza kunywa chai. Ndio pia. Hati tena. Ndio. Sikuwaika wapi. Wewe tu. Sawa. Tamwomba mume wangu ufunguo tutoke na gari. Mbona ndio hivyo? Amna. Kuna ukweli uliojificha Eli Makulata, ulikuwa maisha yangu, nilikuamini kuliko dunia, Eli nikawa jina la heshima, mume mwenye ndoto na familia, mtoto nikamuita wangu kwa furaha, nikambeba mikononi mwangu, kila neno baba lilinipa nguvu.
kujua kuna siri. Joshua alimaanisha nini kusema kwamba kuna kitu lazima nikijue kuhusu mtoto? Kama upepo wa maumivu, Eli nikasimama peke yangu nikiangalia maisha yakivunjika, kweli uliojificha umevunja moyo wangu. Makulata, kwa nini ulifanya hivi? Sema sasa. Si mahali pa kuongea. Tukutane chemba. Kuna watu wanakosea hapa jamani, wanakela. Mbloku, sio ng'ang'aniani. Nisha block hapa maana kila muda na simu. Sikuta ni matapeli ya mtandaoni. Mwenzangu nawezekana maana. Sasa matapeli, kuna shoga yangu alitapeliwa hivyo hivyo. Wapi? Kuna shoga yangu alitapeliwa. Kampigia simu. Akamtapeli. Mimi shoga yangu achu. Alitapeliwa hivyo hivyo adachu. Kweli? Acha. Aliambiwa je? Yeye alipigwa simu kama mama hata watu kumtumia na sasa hivi. Na message inaingia. Anapigwa simu. Mama yako amegongwa na gari hapa, ndiko tupeleke hospitali. Wewe. Kachanganyikiwa ile akairudisha mama. Baadaye mama yake jana anampigia ushalipa ile ada. Anamwambia mama sikuwa unaomapata haja kama ni mzima. Yaani kwa hivyo. Mungu wangu. Jamani. Hivi kwa nini sasa hivi? Wewe acha. Mbona balaa? Ndio hivyo. Nimemblock kuna mimi. Bora. Naona tu anonywa na kela. Wanasumbua kama nini? Sasa mbona kama wewe umekuwa ndefu dada? Inampendeza. Halo mume wangu. Poa vipi? Poa. Niko saluni. Narudi muda si mrefu. Umemwacha kwa jirani? Haya. Hivi jamani. Wanaume zenu wanavipi kama wa kwangu? Mimi sijaelewa, muulize Majoeli. Sisi Majoeli. Wanaume anatakiwa uvumilivu ndio alivyo. Kwamba ndadi saluni napigwa hadi simu. Sio saluni tu. Wewe unasema saluni? Yaani kiufupi akiwa kazini, nyumbani kuna kamera. Akiwa anatemetea kwenye kamera asipokuona, ndugu yangu simu. Haijalishi niko gengeni, niko sokoni. Yaani inafikia mahali sasa mpaka nataka kuniwekea na walinzi sasa. Ni kuvumilia kwenye ndoa, ndoa ni changamoto. Sasa unavumilia nini hapo? Sasa angalia na watoto ni wadogo. Utamwachia nani? Inabidi uvumilie. Hata kama sasa ndio hivyo. Sasa mimi ninachokijuaga mwanaume akiwa na wivu hivi, maana yake hata yeye mwenyewe pia hajatulia. Ni kuvumilia tu ndio ndoa ndio zilizo nyingi. Yaani nyinyi wanaume wetu hao. Yani unajua mtu yeye akiwa malaya anajuaga na wenzie. Ni hivyo hivyo. Ndio hivyo. Kazi unayo. Jamani, ya wanaume jamani, si wakoje yani. Hebu nimalizie haraka mimi niondoke zangu. Mbona ambao hata sasa kwa single mimi wewe kazi tunayo kweli. Mimi nakutia moyo uvumilie.
uliojificha umeniumiza sana. Niliita wangu mtoto, lakini si damu yangu. Moyo wangu umevunjika kwa siri. Joshi, usizunguke. Sema moja kwa moja. Eli, Makulata sio mwaminifu kama mnavyofikiria. Una maana gani kusema Makulata sio mwaminifu? Ni siri zipo sana. Na ukweli ukitoka, utaumiza sana. Sema ukweli Joshi. Kwa nini unanipigia simu kila wakati? Una siri gani na mke wangu wewe? Joshi. Nakuheshimu sana. Nakuheshimu vibaya mno, ila ulikofikia Joshi, unaenda kuvunja ndoa yangu. Naenda kuvunja urafiki na wewe. Ninakosa amani, ninakosa furaha kwa sababu yako. Ninakosa amani kwa sababu ya simu zako. Kwa nini? Kwa nini Joshi? Joshi, umekuwa wimbo kwenye kichwa changu. Lakini si mimi niliyokuambia. Sasa ni nani kama sio wewe? Nani ananipigia simu kila wakati? Joshi. Joshi. Joshi, kwa nini unapoteza furaha ndoa yangu Joshi? Siku ukweli ukitoka, kivuli changu kitaondoka. Kuna ukweli uliojificha, Eli Makulata. Makulata, ulikuwa maisha yangu, nilikuamini kuliko dunia. Eli nikawa jina la heshima, mume mwenye ndoto na familia. Mtoto nikamuita wangu kwa furaha, nikambeba mikononi mwangu. Kila neno baba lilinipa nguvu, sikujua kuna siri moyoni mwako. Siku moja ukweli ukaja kimya, kama upepo wa maumivu. Eli nikasimama peke yangu, nikiangalia maisha yakivunjika. Umechelewa leo? Nataka ukweli leo. Nataka kujua ukweli gani mume wangu? Yes. Swali zuri. Makulata. Abe. Mke wangu. Mtoto ni wa kwangu. Ni wa kwako mume wangu. Makulata. Kwa nini
Kwa nini Makulata? Kwa nini unanifanya nishinde kuongea Makulata? Mke wangu, mbona mimi nilikuheshimu, nilikupenda mke wangu. Nini ulikosa kwangu? Niambie kwamba nilikosa hiki heri, nikakosa au uliniomba kitu gani nikakunyima Makulata? Kwa nini umenivalisha uchimbe ya jua kali mbele ya macho ya watu? Kwa nini? Mbona nakupenda tu mke wangu, nakupenda vizuri. Au ni kipi umeniomba nimpe mtoto nimemnyima? Mbona mimi mtoto nampenda sana. Nampenda, namjali kama baba. Makulata. Kwa nini nataka kuwa kama wanawake wapumbavu? Mwanamke aliharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio nataka uwe hivyo. Nataka nijue ukweli Makulata. Niambie ukweli mmoja mimi. Makulata, naambia ukweli. Naongea na wewe Makulata. Naambia ukweli. Mtoto ni wa kwangu, si wa kwangu? Mume wangu. Kuna kitu unanifanya. Makulata. Usiseme. Kuna ukweli uliojificha, Eli Makulata. Makulata, ulikuwa maisha yangu, nilikuamini kuliko dunia. Eli nikawa jina la heshima, mume mwenye ndoto na familia. Mtoto nikamuita wangu kwa furaha, nikambeba mikononi mwangu. Kila neno baba lilinipa nguvu, sikujua kuna siri moyoni mwako. Siku moja ukweli ukaja kimya kama upepo wa maumivu. Eli nikasimama peke yangu, nikiangalia maisha yakivunjika. Ukweli uliojificha umevunja moyo wangu Makulata.